Vela, Yamani, Vela is Vela. Location, Harare Beach. Naingia kwenye compound. Vela hizo kuna ambazo zenye full furniture na ambazo hazina furniture. Ambazo zenye furniture ni dola 1,650 na ambazo hazina furniture milioni 1,500 tu. Na kila nyumba ina rumu nne, rumu zote ni safe. Kwenye wateja ni location Bari Beach jamani. Vila hizo, vila hizo, changamkieni wadau. Location Bahari Beach. Angalia mazingira ya nje. Hapa sasa tunaingia ndani. Hapa tuko sebuleni, sebule kama jinsi unavyoiona. Hii ni dining, ambayo nikupeleke jikoni. Jikoni, jiko hilo hapo. Nyumba yetu ya kisasa kabisa. Ingia kwenye chumba cha kwanza ambacho ni sefu na kina makabati kabisa. Makabati haya hapa, nacho chake nichi hapa. Nakupeleka kwenye toilet public. Sema kwenye toilet public mamna taa taimungua kupandisha huku juu. Kaangalie huku juu, kuna vyumba vitatu na chumba cha pili hicho ambacho chenye makabati na nsevu. Kwenye chumba cha pili hizo longa zake hivi. Tunaenda kwenye chumba cha tatu ambacho ni self pia, na makabati na choo chake nicho hapo kama jinsi unavyoona. Nyumba ina vyumba vinne jamani, vyote ni self. Kodi yake ni milioni 1,500 kwa mwezi, nyumba ikiwa haina vitu. Milioni 1,500 nyumba hii tunaipangisha ikiwa haina vitu. Nyumba lami kabisa. Karibuni. Kodi yake ni miezi 6, kuanzia miezi 6 na 1,500. Karibuni.